Albania imemkaribisha Kanye West ambapo uwanja wa takriban watu 60,000 unategemea kujengwa kwa ajili ya show ambayo inategemea kufanyika mwezi Julai. Sasa serikali ya Albania imetangaza kuwa imetamkaribisha rapa mashuhuri na mwenye utata Kanye West maarufu kama Ye kwa onyesho moja la kipekee mnamo Julai 11, 2026. Hatua hii imekuja baada ya mataifa kadhaa barani Ulaya na Australia kuendelea kuweka vizuizi kwa msanii huyo kutokana na kauli zake za huko nyuma. Kwa kuwa Albania haina uwanja wa kudumu wenye uwezo wa kubeba idadi kubwa ya watu kwa ajili ya onyesho la kiwango cha Ye, serikali imepitisha mpango wa kujenga uwanja wa muda uitwao Igo Stadium kando ya barabara kuu ya Tirana Durrës, ambapo uwanja huo utakuwa na uwezo wa kubeba mashabiki 60,000 ikiwa ni karibu mara 3 ya uwezo wa viwanja vya soka vilivyopo nchini humo kama Air Albania Stadium yenye viti 22,500 peke yake. Lakini jukwaa linatarajiwa kuwa na nakala ya dunia inayozunguka, yani rotating earth stage, sawa na ile iliyotumiwa na Kanye West katika matamasha yake ya hivi karibuni huko Los Angeles, na inaripotiwa kuwa mradi huo unaweza kugharimu takriban euro milioni 50, jambo ambalo limezua mjadala mzito nchini humo kuhusu matumizi ya fedha kwa ajili ya muundo utaovunjwa siku chache baada ya onyesho. Waziri wa utalii na utamaduni wa Albania Blendi Gonsha amesisitiza kuwa onyesho hilo ni uwekezaji wa kimkakati ambao utaiweka Albania katika ramani ya dunia na ya burudani na utalii. Serikali inaamini kuwa tukio hilo litasababisha ongezeko kubwa la watalii kutoka mataifa ya jirani na kote Ulaya, lakini kukuza uchumi wa ndani kupitia hoteli, migahawa, huduma za usafiri. Lakini kuonesha uwezo wa Albania wa kuandaa matukio makubwa ya kimataifa pia. Uamuzi wa Albania unakuja wakati wa Kanye West akizidi kutengwa na mataifa mengine, ambapo hivi karibuni tamasha la Wireless Festival nchini Uingereza lililazimika kufutwa baada ya Kanye West kutangazwa kuwa mtumbuizaji mkuu, huku nchi kama Poland, Uswisi na Ufaransa zikizuia mipango yake ya matamasha. Licha ya ukosoaji kutoka kwa wanaharakati wa haki za kibinadamu nchini Albania wanaopinga ukaribisho huo kutokana na kauli zake kuhusu UNAZ, waziri mkuu Edi Rama ameonekana kuunga mkono onyesho hilo hadharani kupitia mitandao yake ya kijamii. Kwa mashabiki wa Kanye West, onyesho la Tirana linatazamwa kama fursa adimu ya kumwona msanii huyo barani Ulaya mwaka huu, huku Albania ikijipanga kugeuza tukio hilo kuwa moja ya matukio makubwa zaidi ya muziki kuwahi kutokea katika ukanda wa Balkan.